Kwa majina naitwa Kariuki Dennis Muthii, nimefurahia kupata grade ya A-. Sijui ningesema ati labda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru wazazi, kuwashukuru walimu waliokuwa wakinishikilia kusoma na kila yeyote yule, hata serikali imenisaidia. I just tell them I'm much grateful. Any minus of 76 point. I was still in time to get that A-. Although in case, yes, even ilikuja, si even nilikuwa natarajia. So I was really expecting for 68 points and B+. But in God's grace, tukajipata niko na A-. Although the journey has been with a lot of struggling, so I had not to give up, so nikaweka a lot of effort, nikakuwa so determined. So I had to follow the path of my teachers venye walikuwa wananiambia. Then I had some friends who really motivated me, who could give me some difficult questions, so I could really struggle with them to look for the answers, to look for the solutions. So hiyo kitu ika open my wit. So in fact nilikuwa nataka kukua so researcher, so nilikuwa nachukua swali ngumu nang'ang'ana nayo because it could really expand my mind. So after kupata hii concept nilikuwa nakuja na pay my Dennis like challenging him, na yeye the following day after another challenging question so ananipe. So ikuwa ngumu, mimi tuende kwenye mwalimu and saindia. So hiyo ndo imekuwa wajani up to a success. KCSE, I was really determined to join my boys, but hiyo ikifikiana because I got 359 marks. So nikuwa nimetokea Nyanga boys, but because of the situation of my parents, so I could not really make up. So I can mean to end up killing. Although that was a demotivating factor, because my friends were in national schools, but so walikuwa natusimanga, so I had no choice. In fact, my aunt really motivated and that's akatuambia, Kirinyaga is the best school. In fact, I think your time ilikuwa at the top. So tukaona these results are the best. So we need to go there. We can really make a good grades. So tukafuata huko wakatupokea vizuri. For the years tumekuwa huko, tumefurahi sana. We focused. Tunduke mkuu engineering in University of Kenyatta or University of Nairobi.